Naam, swali lingine muulizaji anasema, je, inajuzu kwa mwanamke kupandikiza mbegu za mume wake ili apate mapacha mawili au watatu? Jawabu, kwanza wenye elimu wamesema kwamba jambo hili haliruhusiwi la kupandikiza mbegu baina mume na mke isipokuwa kwa dharura, kutokana na mengi yanayohofiwa huenda yakapatikana ambayo yanaweza kuwa ni kuchanganya nasaba za watu, kuchukua maji ya mtu mwingine kupandikiza kwa mke wa mtu mwingine, na makosa yanaweza kutokezea au yanaweza kufanywa hayo kwa makusudi na baadhi ya madaktari ambao wanajali biashara yao, hawajali maadili. Kwa hivyo kutokana na hali kama hiyo, ndio imeshurutishwa iwe pana dharura, kwamba hapana njia nyingine ya kupata watoto baina ya mume na mke isipokuwa hiyo, na lazima iwe kwa madaktari waliokuwa waumini waaminifu, na vile vile maji yatakayobakia kama ilivyosemwa yaangamizwe, yasije yakabakishwa yakatokea hayo makosa au yakatumika vibaya baadaye. Kwa hivyo ikiwa masharti yote yatapatikana, wenye elimu wanasema hapana neno. Ikiwa anaruhusiwa mtoto mmoja, basi hata kama anataka mapacha anaweza kuchagua afanyiwe hayo kwa masharti yaliyotajwa, lakini vile vile sharti jingine iwe hayo hayatakuwa yanamletea madhara na kuhatarisha maisha yake, kwa sababu wengine wanaweza kuhatarika maisha yao kwa kuwa wamebeba mimba za pacha. Kwa hivyo ikiwa yote hayo yatakuwa yametimia. Naam, swali jingine